Gotoko manyi gwabuna abarai korwa sorgongo rwa busi nigo basabirwe gochamo batari kuligereria kitabauti cyabo cyagisiyasa bunenjere ya moyo kwenekia amagenderero aya niga kwanwa ase ekanisa osasoma yega bwe kanisa oyokoreka asogwa kwa amaguta kwa barai be kanisa ya Anointed Faith Mission Church kisi abwase omolikito Joseph Mose aikirana nagati yabali baikirana na barai yabanene korwase ense ya Kenya tyango tomwelibaga atumanya mange nganararia ya akorekana Posto! Asomo yiga uyo okorekana ime yege tige skuru ya Kisi Primary kanisa ya Anointed Faith Mission Church urosagia rwa Kisi na babuatani aukuru wa Kenya yonsi ni kwa baba kiroli Apostle Charles Mose Isaboke kubekiru wa mabuta kwa omu Apostle manomu nginoe Rose Isaboke kwa omu Reverend Apostle omu Apostle omu ya kakotebabuna ni kwa aritayare asobo koreli itukori guata mangana mayari itukori okumure rwa maguta chama no mungi none rosi saboke tuanyo wala maguta ya onda yote angambu ya mono ama usi bono nta ya rembe kukoregas na iwe nyimbo numo sangirikano oikira nuwa nabarai au au mgovernor abwe county ya Kisi omoske Paul Simba Arati kakotume getoro kia ye wetera umu MCA obogia kumu Ishmael Matundra aka Omwongo uyote babuna omu governor ni gata ikira na kubwate kana nemirimu ya ye anene yoko bomo deputy leader obwe kiama kia ODM nimetumwa hapa mheshimiwa governor Simba Arati governor wa chimbo la Kisi angekuwa hapa yeye ni rafiki sana wa Apostle Moses Isaboke na pia ni marafiki wa hawa clutches wote wako hapa. Lakini kwa sababu ya shughuli mingi kiasi na ile pia jukumu aliyepatiwa juzi ya kuwa deputy party leader ya ODM, kuna viongozi walikuja kutoka pande zingine za nchi wakakuja Matanga hapa Homa Bay, akaenda kuwapokea. Amesema pongeze sana na anakuombea. Mmepokea salamu ya governor? Omoske Omwongo boigoga kuboria abara ibege kanisa kubika bana siasa nense asama sabao ilio ubache amo. Tuko pamoja na sisi pia tunawaombea mema. Wanapotuombea na sisi pia tunawaombea. Shukuru wale clutches wote Kenya mzima na hasa wale wa Kisi kwa maombi yenu. Mulifanya maombi sana wakati kulikuwa na furugu hapa Kisi. Kulikuwa na neno ya kufurugana vita hapa na pale. Mimi pia nilipata katikati hapo na najua wewe umesangaa niaje tena governor ametumwa Mungu yule ambaye alikuwa anasumbuana na yeye hapana. Kwa hivyo pia sisi tuko kanisa huwa tunaomba. Yeye ni shetani alikuwa tu anafuruga. Na shetani ameshindwa. Yeah. Shetani ameshindwa. Kwa hivyo pia sisi ni viongozi na tunaomba kwamba msidi kutuombea. Pia mnajua mliomba katika nchi yetu ya Kenya wakati ilikuwa tu ianguke pia mliomba. Pia sisi kutuombea. Ile unit ambayo imeingia isiti kuendelea hata injili ndipo itaendelea vizuri. Ujumbe ya Kenya kubwata na moni wa ya mento chinguru no maseneta kwe county ya Kitui omoske wambua Enoch uyo oikirana asiri baga lio muraibu kiyama kia waipa omoske Kalonzo Musyoka. Tulifika huku mababu zetu wakasikia baridi hapa ni nyingi kidogo, babu zenyu wakawacha hapa, lakini babu zetu wakateremuka huko chini Ukambani. But in essence, we are one and the same people. If you trace the genealogy of the Kisis and the Kampas, sisi ni kitu kimoja. Omu Apostle Charles Isaboke, oyobo igoro mnyakirogo Evangelical Alliance of Kenya, orosagia rwa Kisi, kagosaba abarai bagusi gwetera chigavana chianya mira ama na Kisi, gochamo buna egesa ku elioko agenderia. Itabarai bachamo muna wano gusi, itabarai bachamo. Ekele toko rabara ibaramo gusigwe kubwena yego twara magendero ubwanja ni obokoba ne bintu bigokorekana bano muri cyo ndoro etinja etu esit ndika toko ibwe esit nya toko na kurutira na magana ndika toko ibwe esit bano intu tikatuira namo tubwata ne mu gusi binde ri abantu ukwabera na nkoro asa abantu bakwa rusanire abantu bakwabera kuri nyamira na gusi gabana ya nyamira gabana ya gusi ubwata namo murete gusi yamo. Abara ibande wakirana no MCA Okitutu Central Duke Nyarango nero mo deputy speaker we assembly ya Kisi na bwo mo MCA Masiga West omuske Jacob Obagaka kagotoma ntenenera. Yes, wa Kisi assembly. Mm-hmm. Ya rafiki yako. Yes, ali
sema pia pongezi. Alikuwa pia hapa kwa sababu yeye ndiye alikuwa hii ndio kwa wale tulikuwa kule Kisumu na yeye pia amesema pongezi kwa majukumu yako mapya. Pia yeye amenipatia zawadi yake. Nikuripotia Eta TV kurwa igeti GS Kuru ya Kisi Primary ineyobu chobosonge county ya Kisi. Eritrea ni Joseph Mose.